Rafiki. Kama namna gani bwana? Salama. Uko aje lakini? Sikuzi mapatea bana. Ni shughuli tu ni shughuli. Oh, sawa, kama ni shughuli haina noma bana. Naona unaendelea vizuri. Mimi ni kwa sawa kabisa bana. Yaani unapenda masomo. Hadi unatembea na uniform. Umemaliza shule? Ah, sio hivyo. Kwa nini leo ni ile siku? Leo ndio results zinatoka bana. Mimi unajua sinini unajua nilimaliza hapo yapi. Mimi nangoja A plus. Yaani huko America mimi nisomee mba nivaza huko mimi nipate job poa. Yaani maisha itakuwa maisha ni mzuri mzuri kila mahali bana. Kila kitu itakuwa fiti fiti bana. Eti A plus. A plus is just kia kitu inaitwa. Ni A call. Lakini results zilishatoka. Zimetangazwa 1 hour ago. Zishatangazwa? Eh, nimetoka Goat News. Nacho nimetoka wa au mwana wa go eh. Alafu kwa admins nimepata 2 plus. Oh eh con, 2 plus. Eh. Wewe unajua uko na nini? Nimesikia uko na kio. Kio na unajua kio iko wapi huko mwisho? Imepita A B C D, sikilize. E, F, kio. Kio, uko jini. Wuuwe! Wuuwe ni zaidi eni. Wuuwe! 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 Rafita maa mefanya haja. Uja maa, mini mepatana ya hapa. Niambia, anaenda hivi, anatembea. Nika muza kwa, haka niambia result natangazwa leo. Wakati mamambia amepata kio, amefendi. Hawi. Sana mulize. Mtu akifendi huku anapewa nini? Mimi nilisikia mtu ananunuliwa maziwa. Maziwa? Ebu shika hapa. Kimbia hapo kwa duka. Hii ni 200 ulete maziwa. Sasa. Na ile kamgeze ya mlawa yenye nyaka za kana. Ujamaa anatetea. Bwana ujamaa anaongea. Ujamaa. Kwa nini wewe jamaa unatetea? Unataka jamaa. Ujamaa unatetea. Ujamaa unatetea. Ujamaa unatetea. Kwa nini jamaa unatetea? Ujamaa.